Ahmad Rashid. Sasa namuomba Mheshimiwa Professor James Mark Mwandosia azungumze. Mheshimiwa Naibu Speaker, nianze nami kwa kuunga mkono azimio hili. Mheshimiwa Naibu Speaker, watu wana sifa nyingi, lakini wengine wana sifa zilizozidi. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba na ndivyo ambavyo wengine wanapata uongozi. Sasa kwa maana ya Mheshimiwa Anese Mamba Makinda, mimi naweza kuziweka hizo sifa katika vigezo 10 na nitavisema haraka haraka. Mheshimiwa Anese Mamba Makinda ni mtu mwenye anayejiamini. Mheshimiwa Anese Mamba Makinda ni mtenda haki. Mheshimiwa Makinda ni mchapakazi. Mheshimiwa Makinda ni mzoefu. Mheshimiwa Makinda ni msikivu. Mheshimiwa Makinda ni mbunifu. Mheshimiwa Makinda ni mwelewa. Mheshimiwa Makinda mvumilivu. Mheshimiwa Makinda mnyenyekevu. Mheshimiwa Makinda ana msimamo. Sasa si wengi, na hatutakuwa wengi au hawatakuwa wengi ambao wameanza kuwa wabunge, wamekuwa mawaziri, wamekuwa kuwa mikoa, wamekuwa naibu spika mpaka kuwa spika. Haiwezekani, ni wachache sana. Hizi ni sifa ambazo zote ni za Anese Mamba Makinda ambazo amemjalia Mwenyezi Mungu. Sasa hajajitokeza hivi hivi, amejengwa, alilelewa, amepikwa mpaka amefikia hapo. Sasa nani aliyefanya hiyo kazi? Lazima tuwape sifa. Sifa hiyo ni ya wachache na nitawataja. Kwanza familia yake. Wananchi wa Njombe. Wa Tanzania kwa jumla wetu. Lakini vile vile ana amesoma, Mheshimiwa Anese Mamba Makinda, uongozi wake umeanzia alipokuwa shule ya msingi. Shule ya msingi hiyo inaitwa Uwemba. Kaenda sekondari. Shule ya sekondari hiyo inaitwa Kilakala. Nadhani alianzia Masasi alafu kaenda Kilakala. Lakini vile vile kasoma chuo cha maendeleo na uongozi Mzumbe. Ndio walioweka msingi wa chuo kikuu cha sasa cha soko cha Mzumbe. Sasa mimi nasema Uwemba, Masasi, Kilakala, Mzumbe, tunawashukuru. Tunawashukuru kwa kumjenga. Sasa Mheshimiwa Naibu Speaker, tunaenda mwaka 2015. Kuna mwenzangu hapa mmoja alikuwa ananongona, sitamtaja jina, akamwambia mwenzake akasema, unasikia? Ni tishio mwaka 2015. Sasa mimi nitalizungumzia la 2015 kutokana na
alicho mwongozo na vile vile mfano aliyoweka. Unajua unaweza katenda mambo kitaifa yakafanyika kisheria au kikatiba, lakini mengine ni watu kuiga mfano wa watu. Sasa kwa upande wa mama Ana Makinda, Mheshimiwa Ana Makinda, ni kwamba kwa yeye kuwa pale kuwa mfano kwa sifa nilizozitaja, ninaamini wasichana wengi nchi hii watataka kuwa viongozi. Naamini wanawake wengi nchi hii watataka kuwa wabunge, kwamba katiba mpya, ila katiba mpya, mimi naamini kwamba mwaka 2015 wanawake watakuwa 55% na zaidi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante. Asante sana Mheshimiwa Profesa James Mark Mwandosia kwa maneno yako ya busara sana.